Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unajua ya kwamba mimi na wewe sisi sio wanyonge, ila mambo tunayoyafanya yanadhihirisha kwamba tu wanyonge au tunajiona kwamba tu wanyonge. Lakini siku ya leo nakuja kukuambia kwamba mimi na wewe sisi sio wanyonge mbele za Mungu, ila vitu tunavyofanya ndivyo vinyonge, na Mungu huvitumia hivyo vinyonge ili aviaibishe vilivyo na nguvu. Kwa hivyo usidharau unachokifanya, usidharau udogo wako, usidharau unyonge wako. Hicho kitu unachokidharau ndicho kinachoweza kufanya Mungu akafanya mambo makubwa zaidi kwa maisha yako. Ukimwangalia Danieli alikuwa kweli akifanya vitu vinyonge, lakini Mungu aliweza kumuinua. Ukimwangalia Daudi hata alikuwa hajulikani, na baba yake alipoambiwa na Samueli alete watoto wake wote, hakumkumbuka Daudi. Aliona kwamba Daudi anachunga kondoo, kwa hivyo hana thamani. Lakini ukiangalia kwa nini Mungu alimchagua Daudi? Kwa sababu alikuwa yuko radhi kupoteza uhai wake kwa ajili ya kondoo za baba zake. Alikuwa yuko tayari kupoteza uhai wake. Aliweza kupigana na simba pamoja na dubu ili tu kumwokoa mwana kondoo wa baba yake. Ukimwangalia Gideoni alikuwa yuko radhi aweze kuchota ngano, aweze kuzipepeta kando ili tu aweze kuhakikisha familia yake inapata chakula. Na ndipo hapo malaika alipomtokea akamwambia, shujaa, tusome Waamuzi 6:13. Tuanzie 13 ama tuanzie 11. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabieri, na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Alikuwa akipepeta ngano kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya watu wa kwake. Ukiendelea kusoma inasema, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, shujaa. Kwa nini anaitwa shujaa? Kwa sababu alikuwa yuko radhi kuweka maisha yake hatarini kwa ajili tu ya kuiokoa familia na jamii inayomzunguka. Ndiyo maana aliitwa shujaa, maanake hakuogopa kupoteza uhai wake. Hakusema hawa Midiani wakinipata wataniua. Hapana, alipambana kadri awezavyo ili aweze kuiokoa, ili aweze kulisha familia yake na kuiokoa familia yake. Naye Gideoni akamwambia, Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yako ya ajabu uliyotuahidia baba zetu wakisema, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri, ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani? Kwa hivyo ukiangalia hapa Mungu alimtumia Gideoni. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni shujaa. Lakini ukiangalia vitu ambavyo Gideoni alikuwa akivifanya ni vitu vinyonge, ni vitu ambavyo vilikuwa ni vinyonge zaidi, lakini Mungu aliona yeye ndo anaweza kumfanya akaweza kuiokoa ile nyumba ya Israeli. Ni yeye aliyeenda kupigana kwa uwezo huo alionao. Mungu alimtumia. Ukiangalia pia Musa, Mungu alimtumia. Musa ukiona mpaka alikuwa anajitetea akisema, mimi na kigugumizi siwezi ongea, siwezi, lakini Mungu alimwambia ni wewe tu mtakayeenda kuiokoa nyumba, kwa wana wa Israeli huko utumwani. Kwa hivyo Mungu anatumia hizo vitu vinyonge kuweza kuweza kwenda kuokoa kitu fulani au kuviaibisha venye nguvu. Tukisoma kitabu cha Ufunuo 3 mlango wa 10, Ufunuo 3 mlango wa 10 nasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya uharibifu ulio tayari kukujia ulimwengu wote, kuwakaribia wakao juu ya nchi. Na aja upesi, shika sana ulicho nacho,
asije mtu akaitoa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatokea humo tena kabisa, nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wangu huo Israeli, Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe kwa lile jipya. Kwa hivyo unapojidharau, ninapojidharau mimi mwenyewe, hapo ndipo Mungu anakosa kunitumia. Kwa hivyo ni mimi nitumie yale ninayoyafanya. Ni kweli ni manyonge, ni kweli hakuna hata mtu anayeona, hakuna mtu anayethamini, hakuna mtu anayejua, lakini katika hayo manyonge nikizidi kuyafanya, nikizidi kuhatarisha maisha hata kama yana hatari kiasi gani, nizidi kuyafanya hivyo hivyo, ni kweli nitakataliwa, ni kweli nitapingwa, ni kweli watu wataninena mabaya, ni kweli watu watanisema mabaya, ni kweli watu watanitenga, watu wataona kwamba sifai, lakini ninajua katika hayo manyonge ninayoyafanya, Mungu ataweza kupitisha njia, ataweza kufanya nami siku moja nikaweza kuwa baraka kwa mtu, nami siku moja nikaweza kuwa baraka kwa jamii. Ninajua kwamba katika haya manyonge, katika hayo manyonge unayoyafanya, Mungu anaweza kufanya njia pasipo na njia, ukashangaa siku moja unakuwa baraka kwa wengi. Kwa hivyo usidharau unyonge wako, usidharau unachokifanya, usidharau yale mambo unayoyafanya ni ya kinyonge, unaona kwamba haya mambo ni madogo. Hapana, endelea hivyo hivyo. Kwa hicho kidogo unachokifanya, hicho kidogo unachokitenda, endelea hivyo hivyo. Mungu wa mbinguni ataweza kukifanya hicho kinyonge unachokifanya kikaweza kuaibisha kenye nguvu, kiweze kuaibisha huyo mwenye aliyekudharau. Ni kweli pia mimi wengi wamenidharau, wengi wamenipiga vita. Nikiangalia pia wengi wanaona kwamba wewe ni kama ulilaniwa, wewe ni kama, lakini nina imani ya kwamba sitahacha na wala sitakata tamaa kufanya hichi kidogo ninachokifanya, maana ninajua ya kwamba katika hiki kidogo Mungu anaweza akafanya njia pasipo na njia. Nawe na kutia moyo mahali popote ulipo, usiogope kufanya hicho unachokifanya. Usiseme wewe ni mnyonge, usiseme wewe umekataliwa, umedharauliwa, hakuna anayekujali, hakuna naye. Hapana, hicho unachokifanya ni kweli ni kinyonge, lakini usiache kukifanya, maana siku moja kitaaibisha kilicho na nguvu. Uende ikawa unaona kwamba jamii haikupendi au jamii imekutenga, jamii imekuweka mbali, usiwe na hofu. Mungu ataweza kufanya. Wewe endelea kufanya. Wewe kuko umelishika neno la subira ya Mungu, wewe endelea kufanya, maana anasema yeye atakuja upesi. Ukisoma hapo inasema naja upesi, anakuja upesi. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Chunga sana mtu asije akaitoa taji yako kwa kujidharau, kwa kujiona wewe ni mnyonge, kwa kuona wewe haufai, kwa kuona wewe yale unayoyafanya ni ya kipumbavu. Hapana, endelea, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa. Endelea hivyo hivyo, Mungu wa mbinguni ataweza kumuaibisha aliye na nguvu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Shalom.